mbabazi wa kutunga so. Ai mzakuri lako na madam wanga. Yeah. Oh, I think atuma na kutuma ndio mimi na tu. Enta iti na jeve. Ah. Hello baby. Ndife I'm okay and how are you? Mwandi, the way I've missed you here. So ndiye kupangira na skate hapa dress. Achani. Eh? Achani. Oh, uziwa, siniseka. Ah, yai. Ah, ah. Baby, uziwa, uzantwa. Ukamba chani, we. Ah, we seem to understand, be ukamba chani, we.